wasikilizaji wa Bayside Mwanza TV. Hapo bwana tuko mimi naitwa jina la Levis. Na hapa jirani yangu niko na rafiki yangu hapa anaitwa Bayside Mwanza. Okay, anaitwa Bayside Mwanza. Ninawakaribisheni tena kwa mara nyingine kuweza kuzungumzia mambo mbalimbali ya maisha, hasa hususan ni kwa vijana ambao wanajishughulisha, kwa vijana ambao wanapata fursa lakini hawataki kuzitumia vizuri, lakini pia hata wengine ambao hawataki kujishughulisha kabisa. Na katika hilo tutakuwa na mazungumzo kidogo bwana Bayside Mwanza. Ya, mimi nafikiri wewe ni mwenyeji sana hapa Marekani. Hivi una muda gani hapa Marekani? Almost 4 years. Niko na miaka minne inakaribia. Aha, sawa sawa. Huyu bwana ana miaka minne hapa Marekani. Sasa ningependa nikuulize jambo fulani au tuzungumze jambo fulani. Hasa sisi vijana. Kwa nini vijana wengi tumejilemaza, sawa, hatusogei mbele, hatupigi hatua. Kwa mfano, naweza nikatolea mfano hapa hapa tu Marekani. Wapo vijana wengi ambao wanafanya kazi na wanapata hela, lakini kwenye hela zao hizo unakuta yani kijana hana maendeleo. Hivi tatizo linakuwa ni nini hasa? Kwa uzoefu wako wewe ambao umeishi hapa Marekani na unawaona vijana wengi sana ambao wako Marekani, hali yao ni hiyo, unaweza ukawaambia nini? Nafikiri kitu cha kwanza tunaweka mambo yetu kwamba tumeshafika, unaona, si hatuna wenyeji wapo Marekani. Sisi ni wageni na tunaendelea kuwepo wageni muda wote. Ndio kitu ambacho tunajisahau hicho sisi vijana, kusema kwamba tumefika na hatutaki kufanya vitu vingine. Yaani amefika na akipata pesa anazitumia tu, hatufanye vitu vingine. Ila tu mimi naweza nikasema kwamba ni kujisahau tu. Sasa unafikiria, maana unajua kuna lugha ambazo wengine wanasema. Kwa mfano, kwa wale wenzetu ambao wako Afrika, ambao wamebaki Afrika, sawa, wapo vijana wengi ambao wanaweka na na wanatamani kupata nafasi kama hii. Unasikia kijana anasema, hata sisi kipindi ambacho tuko Afrika tulikuwa tunasema kabisa kwamba mimi nikipata nafasi nikaenda nchi za nje huko, labda Marekani, Uingereza, wapi, kwa kweli kidogo nitafanya mambo makubwa na maisha kidogo yatakuwa. Hilo lilikuwa linakuwa tu kwamba yaani kufikiria hivi ilikuwa tu kwa sababu tu abadilishe mazingira, au alikuwa anasema kwa maana ya kwamba ataitumia ile nafasi kama sehemu ya kutafuta pesa ili aweze kupata kuendelea? Hiyo iko kusema kwamba anaweza akapata pesa ili kuendeleza maisha yake. Na kubwa ambayo anaweza akapata pesa akasema, basi nilikuwa tunatafuta pesa kwa sababu nile vizuri, nivae vizuri, na nilale pazuri. Kwa maana hiyo unataka kuniambia kwamba yeye akishatoka Afrika amekuja hapa akiangalia kwamba tayari kwanza nina kazi, nakula vizuri, na labda nalala vizuri, nina usafiri kidogo, kwa hiyo anakuwa amemaliza kwamba hapa tayari nimemaliza. Kitu kingine vijana tunajichanganya, ndio kitu ambacho mimi naweza nikachangia. Ndio vijana tunajichanganya, unafika unajua kwamba vijana ambao walikuja Afrika hawatumii kinywaji chochote kile kama cha kulewesha, lakini amefika hapa ameanza kutumia vilevi. Ama alitoka kule akaendelea tu kutumia vilevi. Sasa kile vinamfanya kwamba asifikirie kitu kingine cha ziada, unaona, yeye ni kupata pesa, kunywa pombe, kunywa sigara, ndio ile ambayo ya kulewesha ambayo inaweza kusababisha akili yake ikawa iko tofauti na maisha kabisa. Hiyo inaweza ikachangia pia. Lakini wakati mwingine mimi huwa nafikiria kitu kimoja. Inawezekana sio wote ambao wanakuja hapa
kama sehemu ya utafutaji. Mimi hicho waga nakifikiria wakati mwingine, maana tunatofautiana. Wapo watu ambao walikuwa labda yuko Tanzania, yuko Kongo, yuko wapi, kwa Afrika tuseme yote. Yeye maisha yake kwanza ilikuwa ni utafutaji. Sawa. Na kuna vijana mwingine ambaye labda ametoka Afrika, tangu kule kule Afrika alikuwa si mtafutaji. Kwa hiyo huyo ukimleta hapa, akija kufika hapa moja kwa moja anajiona tayari amejitosheleza. Lakini nahisi yule ambaye alikuwa mtafutaji Afrika, nahisi hata hapa anaweza kawa mtafutaji. Sawa. Sasa labda uniambie wewe unaweza ukawashauri vijana ambao wanatutazama leo hii. Sawa. Kwa vijana wa kiume au wa kike, maana wote ni vijana. Unaweza ukawaambia nini kuhusu maisha au wafanye nini ili waweze kutoka kwenye maisha? Nafikiri kwamba tuangalie ambao ni wenzetu tumewakuta huku. Sawa. Wao wanatumika kwa kujituma na wanafanya vitu ambavyo vinaonekana. Tusikalie tu kusema kwamba tutaenda kwenye company ndio tupate hizo pesa na tuangalie maisha yetu yanaendaje hapana. Wenzetu wanafanya vitu ambavyo yani wana create vitu kwa kupitia familia zao. Unaona? Mtu anaweza kununua kamera yake akaifanya familia yake kuwa ndio kiingizio cha pesa yake. Sawa sawa. Kuna wenzetu ambao huwa nawafuatilia ni wa weusi wa hapa Marekani. Wao wamejitwika kwenye YouTube. Sawa. Unaona? Wao wamejitwika huko, yani wanakuwa wako full time. Sawa. Unaona? Ila kwa sisi bado wanapata pesa. Wanapata pesa. Yani. Vizuri tu. Vizuri. Oh. Yaani unajikuta kwamba kwa mwezi anaweza kaingiza pesa ambazo zinazidi mtu ambaye anaweza ikaikaa mwaka kwenye company. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa tuangalie tunafanya haje ili maisha yetu yakuwe ni yenye yakuwe mazuri na yenye urahisi kabisa. Ni vitu ambavyo tuwe mwenyewe unatakiwa uikae uwaze nifanye kitu gani ambacho unaweza ukaribu tu kununua kamera, kununua lights zako na lensi nafikiri na stand zile. Basi mambo mengine yanakuwa tu ni kutokana na ubongo wako. Na unaweza ukapata pesa kwa urahisi. Sawa, unajua hilo tutakuja kulizungumzia kiundani zaidi, kuonyesha ni jinsi gani kijana anaweza kujiajiri na akaweza kutengeneza pesa. Lakini elewa nalo hayo mambo yote na yeye anahitaji utaalamu au hayahusiani sana na utaalamu. Maana ukianza kusema mambo ya YouTube tu hivi ni mwenyewe siyaelewi. Ndio maana nasema kwamba labda tutakuja kuyazungumza siku nyingine kwa undani sana, lakini hayahitaji kabisa utaalamu wote hapo. Utaalamu ni kununua tu kamera, ndio utaalamu. Basi ndio utaalamu wote. Na umeshamiliki tu kamera. Ukishamiliki kamera ni jinsi gani ya kuitumikisha, basi mambo mengine yanakuwa yako kichwani kwako. Ufanye nini ili hicho kichwa sasa? Yaani yaani ufanye nini ili yaani ufanye nini? Ndio. Kwa sababu ya jamii ambayo inakuzunguka. Aha. Unaona? Kazi zako zipate kibali na jamii wazikubali. Wakishazikubali biashara yani hapo. Ndio kitu yaani wao kukusupport tu ndio kitu ambacho unahitaji. Sawa. Ila ngoja bwana, mimi nina swali moja. Huwa na mara nyingi nasikia maana nyinyi kidogo mmekuwa muda mrefu sana hapa. Kumekuwa na tabia kusema kwamba kazi za Marekani ni ngumu, kazi za Marekani ni ngumu. Hiyo nalo ndio nikafanya wa vijana wasijitume kwenye kazi ili waweze kupata maisha. Nafikiri unapokuwa na hamu ya kitu, sawa, hauwezi ukasema kwamba kazi ni ngumu. Unaona, maana sisi tulilima, unaenda asubuhi saa 12 ndio unalima kama matuta mangapi, after una njaa na tena una njaa haujui hata kama utakula nini. Unaona, lakini huku unajua unaenda kazini unafanya kazi ngumu, lakini unapeleka chakula au unanunua chakula chochote kile unachokihitaji unachokipenda. Kwa hiyo tuko tofauti na kule ambapo tulitoka. Kwa hiyo ile lugha ya kusema kazi ni ngumu sana kwamba sijui, maana kuna watu wengine mpaka sasa sidhani kama watu wanafanya kazi na tabia yao imekuwa hiyo kwamba si kazi, yani Marekani, kazi za Marekani bwana ni ngumu sana. Sasa sijui wanafikiria kwamba watapataje pesa bila kufanya hizo kazi, na ndio maana nimesema kwamba
ukiona kwamba kazi ni ngumu, basi nunua kamera yako, use ubongo wako tu. Tumia sasa akili yako kwamba uweze kufanya hizi kazi ngumu kwenye makampani, sio kwenye kiwanda fulani. Bora sasa utumie nini akili yako? Utakuwa kama ukikuwa komedia, sawa. Ukikuwa ambao unaandaa movie yako, sawa. Sasa kwa lazima tu jitume tu wale watu ambao wanakutazama wapate, yani watoe support zao. Sawa, sawa. Kitu ambacho unatakiwa kufanya. Bila shaka ndugu mtazamaji wa Beanside Mwanza TV, nafikiri unaendelea kutufuatilia. Tuko kwenye mazungumzo mbalimbali ya maisha ya vijana wanavyoweza kujitutumua, kujitoa kwenye maisha na wakaweza kufanikisha maisha. Tofauti na yale ambayo yanaongelewa na watu wengine, tofauti na yale ambayo watu wengine wanayafikiria kwamba labda kupata maisha, labda pesa zitatoka mbinguni tu zikaja. Lakini ndugu hapa ananiambia kwamba unatakiwa kutumia akili yako na nguvu ulizozaliwa nazo. Sijui wewe unatumia hizo nguvu au kama unatumia vipi. Lakini endelea kutufuatilia ili uweze kujua mengi zaidi kupitia Beanside Mwanza TV, ili uweze kuelimika na kuelimika zaidi. Naendelea kutufuatilia. Sasa bwana Mwanza, nitaka nijue kitu kingine. Kuna mtu mwingine tayari ana pesa, sawa, amefanya kazi, sawa, hapa Marekani kwenye kampani nzuri analipwa vizuri. Unakuta kabisa kwenye akaunti yake labda kuna dola 50,000. Sawa? Lakini huyo mtu hajuta kuzipeleka. Hajuwezi fanyie nini? Mtu kama huyo, endapo huyo mtu anatusikiliza sasa hivi, kama yuko kwenye runinga anatusikiliza, anatufuata YouTube, unaweza ukamwambia nini ambacho unaweza ukamwambia mtu yule ambaye ana pesa hizo ziko kwenye akaunti lakini hapa kabisa atazifanyia nini? Unaweza ukamshauri nini? Nafikiri kama nilivyosema awali, sisi hatukuzaliwa hapa, sisi tumetokea sehemu ambapo maisha yetu ilikuwa ya chini sana. Sawa, na sisi tunategemea kwamba kuwa matajiri si hapa. Sawa. Kwa hiyo kama tunajua kwamba nataka nikuwe tajiri na tayari nimepata 50,000, kama ana mpango wa kununua nyumba na anataka tu afanye business yake, kwa nini asiende Afrika kufanya business yake? Sawa, sawa. Aende Afrika afanye business. Aha. Nchi zipo nyingi ambazo anaweza akafanya business yake na akapata pesa tena ikawa inamfikia huko ambapo hivi yuko. Kweli inawezekana. Ila na ni kweli, kwa sababu ukiangalia kwa mfano sasa hivi ukichukua dola 50,000, sawa, ukiangalia na pesa za Tanzania, shilingi za Tanzania ni kama milioni, ni zaidi ya milioni 100,000. Ni zaidi ya milioni 100,000 hivi. Sawa. Sasa zaidi ya milioni 100,000 kwa Afrika ni hela ndefu, ni hela kweli ambayo mtu akisimama na. Lakini sasa elewa kwamba sio kila mtu ambaye ana upewa kufanya business. Maana biashara nayo ifike kwa mtu ambaye kidogo anaelewa nini anachokifanya. Sawa. Ndio maana mtu anaweza akawa na pesa lakini asijue afanye vizuri sana. Nafikiri unapokuwa tuseme uko CEO wa kitu fulani, unaweza kuwa CEO hujaelewa kitu fulani. Lakini uko CEO ambaye umesimamia kazi, si yule ambaye anaendesha kazi. Sawa. Unaweza ukawa wewe ndio boss lakini haujui ambapo kazi inaendelea. Inaendelea. Lakini wewe unajua tu, unatakiwa ujue kwamba pesa inaingiaje. Aha. Unaona? Tumikisha watu wakufanyizie pesa zako zikue. Chukua watu watumie pesa yako. Ndio. Lakini hapo napo pamekuja swala la uaminifu, maana sio kile utakayotumia kwamba ataweza ku hebu mtazamaji na wewe unaweza ukatueleza kidogo, au unaweza ukawa na ushauri hata kama hauwezi kuongea sana, lakini unaweza ukacomment hata na wewe unayetufuatilia kwenye Beanside Mwanza TV. Swala la uaminifu. Ukiangalia swala la uaminifu napo, mtu anaangalia kwamba ah, sasa mimi niwe huko Marekani tu dola 50,000 nitume tu Afrika fulani, hebu simamia hiki fulani. Hilo nalo niangalie, sijui inakuwaje hapo. Natumahini sisi wote ambao tuko huku tulikuwa na marafiki ambao tulikuwa tunawaamini tuko hapa. Ndio, ambao umewafahamu yaani kabla hata ya kuwepo hapa. Ndio kabisa. Tulikuwa na ndugu ambao tulikuwa tunawaamini. Lakini tumefika hapa, ule uaminifu umepotea. Kwanza ndio kitu
ambacho tutajua hicho. Kwamba pesa zinasababisha mtu atoe uaminifu sawa sawa. Unaona? Lakini si kwamba mawazo ya yule mtu ambaye kimtumia wapi pesa akisema kwamba atazina ama atazitumia vibaya, hapana. Uaminifu ni ule ambao kwanza unaangalia uishiaje na yule mtu. Alafu kimpa ile pesa atafanyaje? Sawa. Sio kumpa ile yote 50,000. Mpe pesa kidogo. Ndio. Tuangalie ile pesa, mpe na masharti fulani. Ile masharti ikitimiza basi huyu mtu ni mwaminifu. Sawa sawa. Kile kufanya. Aha. Kwa hiyo sasa bwana Bill Said Mwanza, neno la mwisho ambalo unaweza kuwaambia watazamaji vijana wenzetu ambao wanatuangalia sasa hivi kuhusu swala la maisha, kuhusu swala la kutoka kwenye maisha. Yaani Tanzania tunasema kutoka kwenye maisha. Unaweza kuwaambia nini neno lako la kuweza kuwafanya nini? Kitu cha kwanza kwa wale ambao wanasema kazi za Marekani ni ngumu, nimesema kwamba watumie akili. Na wale ambao wanasema wako na pesa lakini uaminifu kwa wale watu ambao wanataka kuwatumia, ndio unatakiwa kwamba utoe pesa kidogo kwa zile ambazo uko nazo, umpime yule mtu na umpe masharti. Yale masharti yakitimiza basi ujue yule mtu ni mwaminifu. Ndio kitu ambacho naweza nikamshauria. Okay, sawa sawa. Na kwa yule ambaye hafanyi kazi na yeye amekaa tu, unaweza ukamwambia nini? Maana kwenye watazamaji wako hapo wengine ambao wanakusikiliza, unaona kabisa yani wao hawafanyi kazi, ndio wale tu kwamba kazi na wao unawaambia. Nafikiri kuna watu ambao wanaweza hawafanyi kazi, labda wanaumwa, ni wagonjwa, ndio ndio kwa maana hawafanyi kazi. Na wale ambao wana nguvu lakini hawafanyi kazi, kitu ambacho nitawasaidia tu, fanyeni kazi za nguvu kwa muda mdogo, alafu pili cheza na ubongo wako. Sawa, kitu ambacho ninaweza nikuwashauri. Okay, asante sana ndugu Bill Said Mwanza, nafikiri tumekuwa na mazungumzo mazuri sana, na naamini wewe mtazamaji ambaye umetusikiliza kupitia TV yako ya Bill Said Mwanza umekuwa na mengi ambayo umejifunza kutoka kwetu, lakini pia kutoka kwa ndugu Bill Said Mwanza. Na usishie hapo tu, nafikiri kwamba uendelee kufuatilia vipindi hivi kutoka Bill Said Mwanza TV, na utaendelea kupata mengi mengi na zaidi. Kwa hiyo hii ilikuwa ni Bill Said Mwanza TV, na mimi nilikuwa nikikuletea habari hizi, naitwa Levis Mwamba, na tuko hapa na ndugu Bill Said Mwanza, na tutaendelea kuwa pamoja. Endelea kufuatilia. Asante. Asanteni sana.